Shalom, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Karibu tena, hii ni online church. Kama wewe ni mgeni na karibisha sana. Usisahau kusubscribe. Pia usisahau kuangalia video za nyuma na kuwashirikisha wengine kwa kushare video hizi. Mungu akubariki sana. Twende wote tukajifunze mafunuo mapya kutoka kwa Bwana. Leo tumepata tena neema ya kufunuliwa hiki kitu. Kwa upande wangu hii si mara ya kwanza, ni kama mara ya pili. Mwaka jana mwezi wa 10 nilipata kufunuliwa hiki kitu, sema ukiingia kwa undani zaidi kwa sababu kama nilivyowashuhudia ndio nilikuwa nimeokoka mwezi wa ngapi, wa 9, kwa hiyo nilikuwa bado mchanga. Yaani hata Mungu angenifunulia na hisi nisingekuwa naelewa. Niliwaambia tu watu wa grupu kwamba jamani, huu mwezi huko 1, 2, 3 kama nilivyofunuliwa, lakini sikwenda kwa undani. Sasa kawaida Mungu ana tabia ya kurudia rudia, yani anarudi kama tunavyoona katika Biblia. Mungu alimrudia Sara alipomtokea akamwambia, wakati kama huu utapata ujauzito. Inamaanisha hapo kuna kujifunza kitu, Mungu anarudi. Sasa mwezi kama huu, yani mwaka jana mwezi kama huu alinifunulia kitu, na tena amerudi tena mwaka huu mwezi kama huu kunifunulia kile kitu, kuendelea kunifunulia kwa undani. Haleluya. Kwa hiyo sasa huu mwezi nilichokiona ni nini? Nitaanza nyuma kidogo. Kabla kuingia mwezi, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwishoni mwaka huu, nilipokea ndoto. Hiyo ndoto nilikuwa kwa mbali nimesimama, ninaona watu mtaani. Yani ninaona watu mtaani wanapita, wanazunguka, wanapishana, lakini hao watu walikuwa katika fomu ya skeleton. Yani fuvu, kama unavyojua fuvu, yani mtu kama mtu lakini sasa awe fuvu, hana chote, ni mifupa, tuseme ni mifupa iliyokuwa inapishana. Ilikuwa ni mingi, afu ilikuwa ni wakati wa usiku. Haleluya. Sasa hiyo ndoto nilifuna, nikawa sijaelewa, nikaacha. Hivi tena karibuni mwezi huu wa 10, kama sikosei ni jana na juzi, ndoto ya kwanza hiyo juzi ilianza, nimeona niko ndani ya nyumba, lakini nilivyochungua dirisha nilikuwa ni muda wa usiku, nikaona kama unavyojua wale popo, lakini hawa popo hawakuwa wale popo kama popo, yani walikuwa ni wakubwa sana, yani walikuwa ni popo mapepo au majini, tuseme hivyo, walikuwa ni wakubwa sana, na kwa pembeni yao kulikuwa na lishetani limoja, yani kama ni walikuwa wanaambatana, wapo wengi wanaambatana hivyo. Alafu walivyokuwa wanatembea, yani hawatembei kwa miguu kama mnavyoona vile vampires wanavyotembea, ni kama ni kivuli kinaruka angani hivyo. Ndio walivyokuwa wao, ni popo wakubwa na mashetani pembeni yao, yani kila popo na shetani wake, kila popo na shetani wake wanazunguka mtaani. Sasa mimi huku ndani ya nyumba nilikuwa nachungulia dirishani, nilikuwa usiku, nilikuwa nashangaa sana, ni kitu cha ajabu, ni for the first time naona popo wakubwa kama wale na mashetani. Alafu walikuwa ni wengi, wanazunguka taratibu, wanatembea hivyo kama nilivyoambia, taratibu wanatembea, ni walikuwa kama wanawinda watu wa kuwameza. Kama Biblia inavyosema, ibilisi au mshindani wetu au adui yetu ni simba angurumaye, anatafuta kumeza. Yani ndio walikuwa wanatembea hivyo kama wanawinda, ni nani wamvamie, walikuwa like wako ndoni. Usiku sasa mimi kwenye ndoto nikatoka nikaenda kwa nje, nikakutana na mkaka, nikamwambia hii ni sikukuu ya wachawi. Nikawa nasema tu hivi, hii ni sikukuu ya wachawi. Nikawa naambia hivyo, ni kama naye kama akawa anafikiana kwamba hiki kitendo, yani hao mapepo mapopo walikuwa wanatembea huko, ni kwamba ikiashiria kwamba ni sikukuu ya wachawi, yani is like wamefumuka kutoka huko walipotoka, wamekuja sasa huku duniani mitani kuinda watu, kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa sikukuu ya wachawi. Haleluya, watu wa Mungu. Sio hapo tu, hiyo ndoto nikaacha sikusema. Ikaja ndoto nyingine sasa. Nikajiona niko kama mtaani, lakini wamefufuka, yani kama tuseme wale wafu, watu waliokufa wamefufuka kutoka makaburi yao, ni wengi kama mnavyojua mazombi, wengi hakuna mfano, yani walikuwa wameniusuru. Nikisema kuniusuru ni kama kunizunguka pande zote, wanakuja kwa kasi wengi. Lakini namshukuru katika hii ndoto, neema ya Mungu alikuwa amenipa uwezo wa ajabu, yani at the tip of my fingers, yani kwenye ncha ya vidole vyangu nilikuwa yani ulikuja ule mstari kwenye Zaburi kama sikosea, unasema kwamba mikono yako itakufundisha mambo ya ajabu. Ndipo hapo sasa mikono yangu ikaanza kutumika, yani kulikuwa kila ncha ya kidole changu kulikuwa kunatoka kitu kama shoti, yani kama radi, unafojua zile radi. Nikawa sasa nilivona hivyo, nikaanza sasa yani zile
kuzungusha mikono yangu kama mtu anavyozungusha vile ili kuangamiza, kwa sababu kama ninavyowaambia walikuwa wameniusuru, alafu wanakuja wengi mazombi, wengine wana nguvu, yani hata wapige na lali bado wanakusogelea, wakinisogelea ile mikono yangu nachomeka kwenye mabicho yao, yani kwenye vichwa vyao, na dondoshiani zaiki na dondoshia ile radi mule, ninawapasua ndo wanadondoka chini. Yani ilikuwa it is a battlefield, ilikuwa nilikuwa ni vita kali sana. Haleluya watu wa Mungu, yani ninawashuhudia hivi ni kitu ambacho yani sio niwaambieje mnielewe, ni kitu cha hatari sana. Walikuwa wamefumuka huko makaburini, wanakuja huku duniani, lakini sasa walinikuta mie. Nilikuwa sina uoga wowote kwa sababu nilikuwa najua, yani nilikuwa najua ambaye alikuwa ndani yangu ni mkuu kushinda wao. Kwa hiyo nilichokifanya sasa, hilo andiko lilivyokuja tu kichwani mwangu kwamba mikono yangu itanifundisha mambo ya ajabu, nikajua kwamba aha, mikono yangu ina nguvu, na nguvu itokayo kwa Mungu itawateketeza. Ndipo hapo sasa nikawa ninawasambaratisha, ninawateketeza, yani ilikuwa ni non stop, wanakuja huku napeleka mikono huku, wanakuja upande unapeleka mikono huko hivyo. Lakini walikuwa ni mazombi wengi, wale walofufuka ni mapepo, sio ni mizimu tuite, wanaofufuka wale ambao wako kwenye kama mshaangalia wale ambao wamebadilika kuangalia zile filamu za kizombi, wanavyotembea mapepo yanavyokimbiza vile kwa fujo, wako kwenye rage situation. Ndio vile walivyokuwa wanakuja. Sasa walikuwa wanakuja kwa kasi. Haleluya. Hiyo nilivyoshtuka nikaanza kutafakari. Nikasema hii inaashiria inamaanisha nini? Yaani huu mwezi nianze kuota hivi mafuvu inamaanisha nini? Ndipo kuja kukaa chini. Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba huu mwezi ni mwezi wa sikukuu za wachawi, ni mwezi wa wachawi kufanya sherehe yao, ni mwezi wa mazombi, ni mwezi wa wafu, ni mwezi wa vitu vya ajabu kutokea. Haleluya. Ninashuhudia hivi kwa wewe ambao umeshapata hii neema, ninaamini utakuwa unaamini hichi ninachokisema. Sio kitu ninachokitunga, ni kitu kiko asilia. Kwa ambaye mshawahi kusikia Halloween. Yes, haleluya. Halloween. Au inaitwa All Saint Eve. Yaani All Saint Evening. Hii ndio mwezi ule wa Halloween. Huko Amerika wanasherekeaga hii sherehe, yani ni sherehe ya kipagani ambao wanasherekea wakiadhimisha kwamba ni kuwaombea wafu, yani watu waliokufa. Tarehe 31 hii Halloween, tarehe 31 mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa 11 ndio hao Wakatoliki, au tuseme kuna yes, ni Wakatoliki ndio wanaombeaga kwamba eti wanaombea wafu, wanaombea sijui ni watakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya watu wa Mungu. Yaani kwenye ngoja nielezee kwa undani hii Halloween. Haleluya watu wa Mungu. Hii Halloween ni sikukuu ya wachawi, ni sherehe ya wachawi. Haleluya. Kama nilivyoona katika ndoto. Yaani hii Halloween kuna kwaga humo ndani, ni inafanyika kila tarehe 31 mwezi wa 10. Haleluya. Sasa humo ndani wanadai kwamba wanaazimisha kwamba eti wanawaombea. Yaani ni kama kujiandaa kama unavyosema vile Christmas Eve, afu ndo inakuja Christmas. Sasa hii inakuwa All Saint Eve. Yaani ni kama maandalizi kwa ajili ile tarehe 1 Novemba kuombea hawa wafu. Ni kitu ambacho sisi watu tuliokoka hatuamini kitu kama hicho. Kwa sababu tunajua Biblia inatuambia neno la Mungu, unapokufa tu hukumu. Hakuna kusema kwamba utaombewa sala sijui ufufuke usamehewa dhambi zako. Hakuna kitu kama hicho. Unapokufa matendo yako yanakufuata. Kwa hiyo wewe mwanadamu unatakiwa utengeneze njia zako ukiwa hapa duniani. Unapohubiriwa habari za kuokoka, unapohubiriwa habari za kujitakasa, unapohubiriwa habari za kuacha dhambi, unatakiwa usikie na kutii na kuanza kuomba nguvu za Mungu ili uweze kuishi kadri ya Mungu anavyopendezwa. Haleluya. Uwefanye mapenzi ya Mungu, sio kusema kwamba ninasubiria nitakapokufa wataniombea watu fulani, au nitakapokufa ndipo nitakapoongezwa sala ya toba. Hapana. Unapohubiriwa injili ndio wakati wa kutii na kubadilika. Unapokufa tu hukumu inafata, matendo yako na kufata nyuma. Hakuna sala itakayokuokoa kusema eti nitaombewa sijui, nitasomewa sijui sala ya mtakatifu nani. Hakuna kitu kama hicho. Tumeachiwa jina moja, jina la Yesu Kristo. Yeye ndiyo mwokozi wetu, alikufa msalabani kwa ajili ya sisi, dhambi zetu zisamehewe, zifutiwe. Na ndio maana sasa kila mtu atalipia hiyo gharama. Kila mtu atalipiwa gharama. Kuna watu wanadharau hiyo gharama ya Yesu Kristo alolipa pale msalabani.
Yaani unaweza usiseme kwa mdomo kama umesahau, lakini kitendo cha wewe kuhubiriwa kusema aha ngoja nisubirie, nitakuja kuombewa sala sijui ya watakatifu gani, sio nitasomewa sala fulani nije samewa dhambi zangu. Huko ni kudharau, kudharau kasi ya Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya watu wa Mungu. Sasa utakapokufa, yani hao wanaosema wanakuombea, sio wanaosema Novemba ile mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 11 eti unaombewa sala usali. Hakuna kitu kama hicho. Huo ni upagani, huo ni uchawi completely. Haleluya. Sasa hii Halloween ni maandalizi ya hiyo sijui ni kama ni siku ya kuombea hao wafu, hiyo siku ya tarehe 1. It is called All Saint Eve or All Saint Evening. Yani ni maandalizi au jina lingine wamelifupisha wakaliita Halloween. Humo ndani wanafanya nini kwenye hiyo Halloween? Humo ndani kwanza kuna mavazi wanavaa, mavazi ambayo ni ukiangalia ni mavazi ambayo inaashiria mapepo, inaashiria wachawi, inaashiria mizimu, yani zile ghost. Ni mavazi ya kutisha. Haleluya. Ukiangalia pia kuna pranks, yani mizaa jamani. Watu wa Mungu, kwanza kwenye upande wa mavazi. Kwenye upande wa mavazi kuna lile somo nimeposti humu ndani, livue vazi la kipepo. Humu ndani ukisikiliza hiyo audio utaelewa vizuri umuhimu wa mavazi tunayoyavaa, umuhimu wa matandiko tunayoyavaa, yani nguo ina uhusiano gani na maisha ya kiroho yetu. Haleluya watu wa Mungu. Ukisikiliza utapata kuelewa kwa undani. Ukija kwenye mizaa, jamani, mizaa ukiangalia katika Mathayo sura 12 mstari wa 36 hadi 37, unaelezea kila neno lisilo maana litatolewa hesabu yake. Haleluya. Hakuna mzaa katika maisha ya ulokole, maisha ambayo mtu ameokoka kwa kuzamili, hakuna mizaa. Hukumu imeandaliwa tayari kwa wale wenye mizaa. Hakuna mizaa. Sasa kwenye hii Halloween kuna maplanks. Yani mtu anakuja na kutishia, sijui unaingia ndani ya nyumba yako unakutana chini kuna nyoka, mtu anakutegeshia vitu vya ajabu, unaingia chooni unakutana na limzimu. Hiyo yote mizaa. Hapo akitoka hapo anacheka. Anakwambia oh, nilikuwa ninakutania tu. Hakuna kitu kama hicho. Watu wa Mungu. Jamani, kuna maneno ya mizaa. Jamani, tambua kila neno tutakalonena tutatoa hesabu yake. Kwa maneno yetu tutahukumiwa. Kwa hiyo sasa hii Halloween kuna mizaa, kuna maneno ya mizaa, kuna yani kuna mapranks ya kutosha ya kutisha. Haleluya watu wa Mungu. Kuna vinywaji vya ajabu sana. Sasa tambueni jamani, kama nilivyoona katika hizi ndoto, wa mapepo watu mafuvu wafu wamefukuka, yani wamefumuka huko katika makaburi, hii mizimu mapepo wamefumuka, wamekuja huku duniani kwenda kuangamiza, kutafuta wa kumeza ni nani. Jamani watu wa Mungu, we have to be very careful. Huu mwezi mpaka huko 12 ni miezi ya hatari sana. Haleluya. Yani Oktoba, Novemba, Disemba ni miezi ya hatari, hatari sana. Ninajua kwa wale ambao wanafuatilia channel za watumishi wa Mungu mbalimbali, wengi wameshazungumzia haya mambo. Kuna wale manabii wameshazungumzia kwamba jamani, miezi hii mitatu ni miezi ya ajabu, miezi ya hatari sana. Hasa kwa wewe uliokoka unawindwa, unasakwa vibaya mno. Sio miezi ya kukaa ni kilegelege, ni miezi ya kuingia vifungo, ni miezi ya kusali, ni miezi ya kuvaa silaha vizuri. Tuombe Mungu atuvalishe silaha zake zote vizuri kila siku tunapoamka. Haleluya. Jamani, kama tunavyojua mapepo yamezagaa, mapepo watu, yani tulikuwa tunaona tu kama mapepo watu hapo tunasikia, lakini this month ni yamefukuta, yametoka, yapo mitaani wetu hasa nyakati za usiku. Watu wa Mungu, ni kipindi cha hatari sana. Hivi vinywaji ambavyo wanakunywa au haya mavazi, utahisi kwamba mara nyingi hii sherehe au hii festival inasherekewa huko Amerika. Sasa mtu atasema tu ni wa Amerika huko watusu. Jamani, hawa wachawi wana ushirikiano. Inaweza isherekewe huko Tanzania, lakini inajulikana kwamba hiyo siku, huu mwezi, kinachofanyika ni kitu gani. Watafanya mission zao, watafanya mipango yao secret, lakini japokuwa inasherekewe huku napo wanasherekea kisirisiri, kama ni kuinda wanawinda na wao vile vile. Haleluya. Utaona kabisa katika huu mwezi vita ni vikali. Mpambano ni mkali tofauti na miezi mingine. Vita vimenolewa. Kama ni wale wachawi wako watakuandama. Sasa wakikukuta katika hali ya kula kula tu,
watatumia vyakula wa kuangamizwa kufishe nguvu yako ya maombi eh. Kama ni mtu ambaye wa kukaa kaa tu kuongea ongea ovyo eh, tunajua unapookoka utakiwi kuongea ongea maneno mengi eh, kwa sababu kwenye wingi wa maneno hapokosekani uongo, hapokosekani ulagai. Unatakiwa uchunge sana eh, kila unachokiongea uchunge, kwa sababu hapo kuna kuteleza shetani atatumia huo wazi kutumia kukuangamiza eh. Unatakiwa uongee maneno ya hekima, maneno machache eh. Haleluya watu wa Mungu. Sasa unatakiwa huu mwezi uingie kwenye vifungo eh, mwezi wa maombi ya vita. Haleluya. Sio mwezi wa kukaa kia sala sala, kukaa kusubiriwa sijui nifanye nini. Hapana. Kukaa kusubiria sijui nisubirie sijui padri wangu mchungaji wangu atangaze mfungo. Hapana jamani. Safari ya wokovu ni ya moja moja. Eh, ingia kwenye mfungo, mtaarifu ndugu yako, jirani yako, kama unamfahamu yuko vizuri kwenye kiroho, najua hali yake ya kiroho, shirikishaneni, ingia kwenye mfungo wa mapatano. Eh, maombi ya kuteketeza, kuombea wengine. Eh, tuchukuliane mizigo. Wewe ambaye una nguvu za kiroho, chukua mizigo ya wale ambao wako madhaifu, uwaombee kupitia maombi yako hayo mifungo, uwaombee eh, na Mungu atasikia sala zetu tukiunganika, kwa sababu hawa wachawi wana umoja sana eh, tofauti na sisi huko tuliookoka tuna matengano, tuko kujitenga. Haleluya. Sasa haya mavazi utahisi kwamba huko wanasherehekea ni mavazi wamevaa tu watu kawaida, kumbe ni mapepo asilia. Vinywaji huenda huko ni damu wanakunywa, damu za watu. Watu wa Mungu, tuko katika nyakati za hatari sana. Yani mpaka nimepata haya mafunuo sio mara moja, ni mara ya tatu hii kwa mwaka huu. Ni hatari sana, afu umekuja mwezi wa kumi. Yani nilikaa nikatafakari eh, unaona mtu wa Mungu. Haleluya eh. Sasa kuna nini tena? Kuna michezo inaochezewa huko katika hiyo Halloween. Ni michezo ya ajabu eh, michezo ya kutabiri, michezo ya kupiga ramli eh. Biblia imekataza eh, kubashiri, Biblia imekataza. Sasa ndio hiyo michezo inaofanyika katika Halloween eh. Kuna michezo ya kuangalia sijui vioo, unatazama kioo eh, kisha sijui kile kioo kinakuletea image, sijui kinakupa kama zile kinakutabiria maisha yako ya hapo mbeleni. Jamani watu wa Mungu, hili swala kioo nishai kugusia. Kioo ni mlango wa wakuu wa giza eh, ni mlango wa kupitia. Kama wewe una kioo chako nyumbani hujakifunika, au umeweka kitanda chako usawa kioo, au upo sijui hospitalini kitanda kipo usawa kioo, jamani hivi vioo ni milango ya mapepo, milango ya majini eh. Yani ile image, kama ndio kitanda chako kipo usawa kioo, kila siku unapolala pale image yako inavutwa kule, wanakuwa ni rahisi kukuangia, inakuwa ni rahisi kukuloga eh. Wachawi wanatumia hivi vioo kupita katika ulimwengu wa kiroho kuja huku duniani eh. Haleluya. Kama unaingia hotelini kuna kioo, funika eh. Ikiwezekana wewe yani tafuta hata kama ni kochi kulala, usilale usawa, kwa sababu wanajua haya mahoteli yote yamewekwa chini ya shetani, chini ya maagent. Kwa hiyo wanajua kwamba wataweka vitanda vyao usawa wa kioo unapolala pale, ili wewe waje ni rahisi sana kukuangamiza. Sasa ni maarifa ambayo Mungu anatufichulia ili sisi tuweze kujikinga, ili sisi tuweze kujiepusha eh, ili tunapoingia kwenye maombi tujue tunaelekeza mashambulizi yetu ni sehemu gani eh. Kama ni kioo utafunika, utafunga huu mlango, unavyosema nafunga malango yote ya kuagiza, unafunga huko kwenye vioo, unafunga kwenye pembe za nyumba, kwenye pembe za majengo, unafunga huko juu ya dari eh. Yani hizi shuhuda zote Mungu anatupa ili tuwe tupate maarifa eh. Haya maarifa ndio yatatuwezesha kupambana. Hivi vita ni vikali sana, sisi ni washindi, lakini tunatakiwa na sisi tupate maarifa ili tujue tunapoingia, tunaporusha kombola zetu tunarusha sehemu gani, kwa sababu kama hatujui tunarusha sehemu sio salama, au sio sehemu husika, ni kuna hatari ya kushindwa. Haleluya eh. Kwa unapojua kwamba aha, kumbe hapa ndio shetani anapita, unarusha, unaelekeza kombola lako au mshale wako pale pale, unampiga direct, unatoka na ushindi mkubwa sana. Haleluya watu wa Mungu eh. Sasa unaona, yani mambo yote yanayofanyika huku ni mambo ya ajabu. Kuna mambo ya ibada, ibada za kishetani eh, ibada za kichawi. Kwenye hizi ibada sasa ndio kuna uchawi, kuna kafara zinatolewa, kuna watu wanatolewa kafara. Jamani huu mwezi, yani kama inavyokuaga Christmas, watu wanavyojiandaa vile, mwezi mzima wa 12 unashangaa kwenye maredio huko wanazungumzia Christmas huko mitano watauza miti ya Christmas, mapambo manini, yani inakuwa ni kujiandaa. Ndivyo hivyo kwenye hii Halloween.
Mwezi huu mzima ni mwezi wa kujiandaa watu wa Mungu. Kama ni kafara zitaandaliwa, ni roho gani zitolewe kafara? Yani watatafuta wale watu ambao wameokolewa wale, yani watu wanaosema wameokoka vuguvugu ambao leo wapo kwa Mungu kesho wapo kwa shetani. Hao ndio ni target yao. Na wewe uliosimama vizuri kwa sababu unaharibu kazi zao, watakuinda kwa vikali. Kama ni ilikuwa ni mapepo 1000 basi utaongezewa hata 2000 ili udondoshwe chini, mtu wa Mungu. Haleluya. Kama mimi nilivyoonyeshwa wimbi la mazombi walikuwa wananifuata kwa kasi, kwa sababu umesimama unaombea kanisa, umesimama unaombea wachungaji, umesimama unaombea kondoo wa Mungu. Jamani, hawatakuacha salama. Haleluya. Hawatakuacha salama. Ni lazima utawindwa kwa vikali, lakini usiogope mtu wa Mungu. Mungu anatuambia tusiogope, kwa sababu hivi vita anatushindia yeye ndo anaopigana. Tunachotakiwa tuwe katika hali ya utakatifu all the time. Tunapogundua kwamba Roho Mtakatifu akitushuhudia kwamba tumefanya dhambi, twende magotini haraka, tutubu dhambi zetu, tuendelee kubaki katika hali ya kujitakasa. Haleluya. Sasa jamani, katika hizi sala zao kuna maneno wanasemaga. Yani maneno ya kama sisi tunavyosema katika sala tunaomba, kumbuka kwenye sala ulimwengu wa kiroho zina ni yani ni mabomu, ni moto unawashukia. Maombi yako wewe ni moto, ni maangamizi kule katika ufalme wa kuzimu, kule ufalme wa giza. Sasa vivyo hivyo hao katika hii Halloween kuna sala wanazisema. Yani kama sala, kama maneno, yale maneno jamani yale maneno yanatoka katika ulimi. Tambua jawabu la, yani uzima na mauti vipo katika uweza wa ulimi. Chuto tunachokiongea kinatokea. Sasa haya maneno wanayasema, wanasema sijui kama kufufua wafu. Wale wafu wanafufuka kweli, watu wa Mungu? Kama ni mizimu ya kwenu inafufuka kweli? Kama ni machawi maroho ya kufuatilia matambiko sio manini yanafufuka kweli? Misukule sio, yani wanafufua zile roho kweli? Mizimu inafufuka kweli? Ndio hiyo ambayo mimi nimeiona kule mtaani, ndio hiyo ambayo inasaka, ndio ukualika. Yani like wanaalika katika umwezi, wanakuja kweli malundo maelfu different species za mazimu, mizimu, mapepo, majini wanakuja kweli huku mitaani, kwa sababu ni kitu ambacho kimeandikwa, kimekilimiwa, ni kitu chenye uzito, kwa ambao washabahatika kuangalia. Yani sisemi kama ni bahati, kwa ambao wamejaribu kuangalia hizi movie za Halloween. Yani mimi nimegundua hizi movie wanatengeneza huko kuzimu wenyewe, ni vitu halisi vinatokea. Watu watabakwa, watu watalawitiwa, watu wataingiliwa kinyuma, watu watatolewa kafara, mauaji mengi yanatokea, vifo vingi, maovu mengi yanatendeka katika hii siku ya Halloween. Ndio hivyo hivyo walisia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani wewe kama umebahatika kusikia hii audio, ni neema kubwa sana. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya nini? Ingia magutini, andaa maombi ya mfungo, ingia katika vifungo, washirikishe watu baadhi wanaokuzunguka ambao unajua viroho vyao viko safi, washirikishe, wapo taarifa, muingie. Wakikataa, kwa sababu si kila mtu anayeamini hayo mambo, wakikataa ingia peke yako kwenye mfungo, ingia usali. Haleluya. Uombe, ombea kanisa la Mungu. Haleluya. Ombea kondoo za Mungu, ombea wachungaji, ombea manabii, mitume, wainjilisti wote, waombee. Omba ulinzi wa Mungu katika familia zetu, katika koo zako. Wewe uliookoka umesimamishwa katika ukoo wako kama mlinzi, ili waokoe wengine, waombee wengine. Ombea wasije wakafa, wakachukuliwa kafara, wakatolewa kafara. Haleluya. Ni mambo ya ajabu yanatendeka katika umwezi. Maandalizi yameshaanza, yani wameshaingia huko mitaani usiku. Ombea unapofika muda usiku, omba, omba, usikubali kulala, kwa sababu kwenye usingizi watu ndio wanapoibiwa karama zao, watu ndio wanapotolewa kafara. Unaota kwamba sijui gari limekugonga, hiyo ni kafara. Vitu vyote vinavyotendeka mwilini vilianzia ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anavyokuletea hiyo ndoto saa nyingine kwamba sijui gari limekukosakosa, yani anataka uombe, hiyo ni roho ya mauti umeletewa. Sasa unaenda unaomba, unaitengua, unaibatilisha, ili ajali isitokee, na ndipo hapo ushindi wako unapotokea. Lakini usipo elewa sauti ya Mungu, utahisi, utasema, ah, leo nimeota nimegongwa. Unabaki auombe ukemei, ndugu yangu, unaenda unakufa kweli. Yani hawana mzaa, hawana mambo ya masiala masiala. Ni kuchinja, kuharibu, kusambaratisha, kuua. Haleluya. Mtu wa Mungu, ninaamini umebarikiwa. Ombea kanisa, ombea ndugu zako, ombea watoto wako, ombea ndoa yako. Yani ni mwezi wa hatari, usisahau, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.